ambalo tutakuwa nalizungumzia muda si mrefu kwa kina zaidi. Hebu kwanza tuangazie taarifa mbili tatu. Wakazi wa wadi ya Lomerok na Chola, kaunti ya Samburu, wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula na maji kutokana na kiangazi. Mwakilishi wa wadi hiyo Lawrence Lorunyei ametoa wito kwa serikali kuu pamoja na zile za kaunti kutoa msaada wa chakula kwa wenyeji ili kuokoa maisha ya watu. Watu wanakuja wanalala hapa. Upate maji, ukose maji kwa sababu ya wingi ya watu. Na tena ni solar system ndio ibone inatumia. Inaanza saa 4 na ikifika saa 10 maji hakuna. Hapa tumekuwa karibu miaka 3 bila kuona mvua hapa. Kukimbia tu hapa katikati hapa bila hata chakula. Yuko watu hapa wamemalizwa na njaa sana chakula. Unaona hii watu hii watalala hapa mpaka asubuhi. Wakipata kila moja maji lita 5 kwa nyumba, kila moja maji lita 5. Na je, nyinyi serikali mnatufanya nini? Mmetuzau sisi hapa Lomiro. Sisi hakuna mali tunafanyia kubarua. Tunategemea tu hii mvugo yetu. Na siku ya leo mvugo yetu imeisha. Sisi tumekufa njaa kabisa. We are in liaison with the other partners so that we can get animal feeds because it is evident that our animals are also suffering. Kwingineko ni kwamba wenyeji wa Nikafu, Kiranze, Nguzo